Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko, mtazamaji, amekuwa akisaidia Wakenya wengi. Na kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, Mike Mbuvi Sonko sasa amesema kwamba atakuwa anasaidia mtoto ambaye alitolewa macho na wakora huko kaunti ya Kisii, na akawachwa bila macho yote mawili, na akawachwa akiwa hawezi akaona tena. Kulingana na daktari, alisema kwamba huyu mtoto hawezi kuona tena kwa maisha yake yote, kwa sababu alitolewa macho yake yote kabisa, ambayo kulingana na watu ambao walimuona wanasema kwamba ni kama alitolewa na kisu na wakora ambao bado kufikia sasa haijajulikana nia yao ilikuwa nini kumtoa mtoto mdogo macho kama vile unamuona hapo kwa screen. Lakini sasa Mike Mbuvi Sonko amezungumza na kusema kwamba atakuwa anampeleka huko India ili kuweza kupata matibabu, angalau awe anaweza fahamu mahali alipo. Na Wakenya wameweza kureact kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, Wakenya wengi wameweza kuzungumzia kuhusu Mike Mbuvi Sonko kuwa mtu wa